Asante sana maridadi, pozi tena kabisa. Uruti ni za mwanzo mwasine mwako bishi watazamadi, naenda kulianza picha yetu design kama nyi. Eti na kwamba, kuna hapo bishi mama Frana ambaye mpata adhari ajali. Nani huyu? Mama wake Salman Khan. Makosha. Mama wake Salman Khan amepata hapo bisha ajali. Na ucheki kuna ndinga fulani na ambaye anakuingilia. Design kama ishe. Check maneno shisha. Ndinga fulani. Nani huyu? Jonathan Mwasiri. Bado kwenye Oro Cinema. Jonathan Mwasiri. Yeye amekuja kumchukua mama wake Salman Khan mwanzo. Mama wake Salman Khan. Yeye yamekakaya gadania, lakini watazamaji alimchukua akampeleka kwa hospitali, na mimi nisiamini mama yake Salman Khan akuya gadania, lakini hapo bishi aliweza kuishi. Alright, asante sana. Tukuangalie arasa na wazo hapo bishi, twende kupata mali na mbaka hapo bishi. Unaweza kupeleka, unaweza kupeleka ujumbe, unaweza kupeleka tunakwapa majagiri wameiba mtoto wangu, na nataka mtume masoja wakaweze kuweza kuchukua. Unaona, cheki maneno. Na kwa hivyo hapo kuna mama fulani na ambaye alisema tena kwamba kuna kikosi fulani cha kimajangili kimewaiba kikosi cha kiomanzi kiwemo mtoto wake, na yeye alikuwa hapo bisha nataka mtoto wake akaweze kuokolewa. Unaona, cheki maneno. Wamemuipa huyu mwanze kwa jina la Karena kapo bado ni kwenye Oro Cinema. Ala, na kwa hivyo yeye aliomba. Na yenyewe huyu jamaa kwa jina hapo Beshi John Hansen Mwatri alimwelezea lazima nitashughulikia. Kikosi cha kimajagiri nacho ndio hiki.